na nyinyi mnaendeleza. Mungu awabariki sana. Na nimeangalia wajumbe, nimeona ni wengi na sura nyingi ni ngeni lakini naona mnachukua notes. Kwa kweli mimi nabarikiwa ninapofuatilia mikutano nikiwa katika nchi ya ugeni huku. Nina furaha ninapoona geni inasonga mbele. Ni sifa kwa Mungu. Na nimeona wazee wawili hapo wa kipekee sana. Mmoja ni mchungaji Bina. Mchungaji Bina alikuwa ndio kiongozi wetu wa idara ya mawasiliano, alikuwa mkurugenzi wa idara ya mawasiliano wa division, na amekuwa kiongozi mzuri sana kwa idara yetu ya mawasiliano kwa nchi za Afrika Mashariki, na katika division yetu ametuongoza vyema sana. Na ninapomwona mzee bado ana nguvu, amestaafu, lakini anakuja mikutano ya geni, nina furaha kubwa sana. Mungu akubariki sana mchungaji Bina. Lakini hata kumuona mchungaji Mika, unajua mchungaji Mika ndiye ambaye alinifundisha mimi kazi. Yeye ndiye ambaye alinipatia kijiti cha idara ya mawasiliano na akanifundisha. Na nakumbuka story moja ni kwamba yeye ndo alikuwa wa kwanza kunipeleka nje ya nchi. Mchungaji Mika ndo alinipeleka Dubai. Kwa mara ya kwanza kwenda kushangaa nje ya nchi. Kwa hiyo mchungaji Mika ubarikiwe sana na nimekuona una afya njema sana, umependeza, suti yako nzuri, ubarikiwe sana basi. Nilidhani ungani atakuwepo, lakini mfikisheni habari, maana nimeongea naye sio muda mrefu, yuko hotelini. Lakini huyu mchungaji amefanya kazi nzuri sana. Mchungaji Ungani ni mchungaji mwema sana. Nimefanya naye kazi kwa amani sana. Na ni mchungaji ambaye kwa kweli amekuwa na mvuto mkubwa sana katika Injili na anafanya kazi nzuri, na kupelekwa division ni matunda makubwa sana kwa idara yetu. Sisi tunafurahi kujua hilo. Wapendwa, ninatamani ni share screen hapa hii ya presentation yangu. Kama utanisaidia Makasa, unaweza ukanipatia ruhusa ni share kile ambacho natamani tuzungumze dakika chache tu. Tunazungumza dakika chache, tunaendelea na vipindi, maana naona ni dakika chache tumepewa leo. Yep, thank you so much. Wasilisho langu mimi leo, siku ya leo, lina vipengele vikubwa vitatu. Na nitaenda haraka kwa sababu ya muda. Kwa hiyo kikosa kuchukua notes, wewe utapata hii wasilisho katika notes zile ambazo mtapewa wote kwa pamoja. Na nimepata habari nzuri kwamba mwaka kesho Geni Afrika itafanyika Tanzania. Haleluya. Hayo ni mapinduzi makubwa sana kwa nchi ya Tanzania katika masuala ya mawasiliano. Wale ambao watakumbuka ni kwamba Geni tulianza nayo kama 10 mwaka 2005 pale Arusha, na 2016 tukaenda Dodoma tukiita 10, yani Tanzania Adventist Internet Network, na tulikuwa tunafanya hii mikutano katika makanisa. 2015 Arusha tulifanya mjini kati, 2016 tulifanya Dodoma hapo Dodoma kati, lakini mwaka 2017 tukahama tukaenda katika kumbi na tukazindua rasmi Geni Tanzania mwaka 2017. Nakumbuka walikuja viongozi wote kutoka General Conference wakiongozwa na Costa William, walikuja pale na tulikuwa na mkutano mzuri. 2018 tukafanya Dar es Salaam kumbi wa APC, mkutano safi. 2019 tukaenda Arusha. 2020 kutokea kidogo changamoto ya COVID, lakini na mimi nilikuwa nimeondoka. Lakini 21 mkutano ukafanyika Morogoro, 22 ukafanyika Mwanza, na 23 umefanyika Dodoma. Kwa hiyo mimi binafsi ninaona kwamba kuna hatua zinaendelea na mikutano hii inaleta chachu kubwa sana.
unaweza ukajiuliza kwamba je, hii mikutano ya geni imeleta faida gani? Ya na nilikuwa ninaorodhesha baadhi ya faida hapa kwa haraka haraka. Faida ya kwanza, mikutano ya geni imesaidia kuimarika kwa Hope Channel Tanzania. Hope Channel watu wanakuja, wanauliza maswali, wanatoa maoni, yale maoni yanaenda kufanyiwa kazi, Hope Channel inapata nguvu. Vile vile kuzaliwa kwa Adventist Church Management System. Sijajua kama bado inafanya kazi vizuri, lakini hii ndio programu ambayo inaweza kutunza kumbukumbu za washiriki pamoja na mifumo yote na takwimu sahihi za makanisani. Idara ya katibu wanaifahamu vizuri SMS na wanaitumia vizuri. Idara ya mawasiliano vile vile ilikuwa watu wanaifahamu idara ya mawasiliano zaidi saa hizi. Hizi ni faida zile za gain. Media centers, unajua ukifika kwenye mikutano kunakuwa na report. Mfano watu kila conference inatoa report. Sasa nakumbuka baadhi ya conferences zilikuwa hazina media centers. Unapotoa ripoti hiyo na media centers, basi na wale wana copy wanaenda kuanzisha media centers kwenye conference zao. Vile vile geni imezalisha viongozi wale ambao wanajua ni kwamba Mlozi ni tunda la geni, Pastor Matongo ni tunda la geni, Mazara saizi ni director hapo, ni tunda la geni. Kuna wengi pamoja na Pastor Ungani ambaye ameenda division, hao wote ni matunda ya geni. Lakini vile vile ukija kwenye mikutano hii unafahamiana vizuri na kutengeneza connection. Kwa naangalia hapa unakuta pastor wanakutana, wanabadilishana mawazo. Unamwona Pastor Aza Nyamakababi, unaona anabadilishana mawazo na wachungaji wengine, najenga connection. Yani kuna wachungaji wengi, kuna watu wengi wanafika, tengeneza connection, usiondoke bila kufahamiana na mtu hapo. Kama Mazara leo amepresent vizuri asubuhi hapo, amesema kama una swali mfate, jifunze kidogo, yani ndio maana again. Lakini vile vile elimu matembezi. Unajua kusafiri kutoka kule Mbeya kuja Dodoma, hiyo ni elimu tayari. Ukifika hapo Dodoma ukikaa siku 2 siku 3 unajifunza vitu vya Dodoma, ndio elimu yenyewe. Na ninakumbuka vizuri sana hii mikutano mwaka 2015, kama nitakosea Pastor Mika unaweza ukanisahihisha, labda uende ikawa ni 14, tulikuwa Maryland Marekani. Na kwenye hii picha kuna Mika, kuna Pastor Mika, kuna Pastor Bina, kuna Ungani, kuna Mamba na mimi. Hii ndio ulikuwa mkutano wetu wa kwanza wa Tanzania, tumetoka wengi kwenda nje kwenda kujifunza mikutano ya geni. Na tulipofika kule, nakumbuka Pastor Bina ulisema vizuri sana. Akasema bwana, hii idadi ni ndogo sana, tunatakiwa tuongeze watu waje watoke nje wajifunze. Na nakumbuka tukaja tukahamasisha watu wakawa wagumu kuelewa, ikabidi tutumie trick ya kusema tunawachukua na viongozi, tunachukua na maofficers, tunaenda wote pamoja. Na tukafanikiwa mwaka 2017 tuenda Brazil na watu 19 kama mnaona kwenye picha hapa. Kuna maofisa wa kanisa, unamwona wachungaji kadhaa mnawaona hapo. Sababu ya muda ninaenda chap kidogo. Hao wote ilikuwa ni matunda ya elimu matembezi, wakaenda Brazil wakajifunza vitu Brazil, na tulikuwa na timu nzuri sana. 2018 tukapeka timu tena Korea kwenda kujifunza Korea. Tuenda na maofisa wengi sana. Nadhani ndio mkutano ambao ulikuwa na watu wengi sana. Yani viongozi wengi sana walienda. Kwa hiyo hao viongozi mkienda nao kule, mkirudi mnakuwa rahisi sana kutekeleza vile vitu vyenu vya idara. Maana mnawashawishi tu, mnawaambia bwana, tumeona kitu fulani kule, tumeona watu television zao ziko hivi, tunaomba channel yetu mtusaidie iwe hivi, na wanaitikia haraka sana. Na 2019 tunakumbuka tulienda Jordan, tulikuwa na washiriki wengi sana. Na 2020 kukawa kumetokea na hiyo COVID, mikutano yote ikawa imesimama. Sasa mwaka huu kuna mkutano wa geni Afrika unafanyika Johannesburg, South Africa, na ni Disemba 6 mpaka 9. Huu ni mkutano ambao sasa mnaenda kujifunza, mnaojifunza hapa Tanzania kwa kifupi, lakini kule mnaenda kukutana na watu tofauti, mnajifunza vitu tofauti. Mimi natoa rai kwamba watu watakavyoweza idadi kubwa waende Afrika Kusini.
watu wengi, ombeni ruhusa, nendeni South Africa Disemba, jifunze kanisa la Adventista wa Sabato linavyofanya kazi. Kumbukeni kwamba mwaka kesho tuna geni Afrika itafanyika Tanzania. Ni vizuri tukapeleka watu wengi wakajifunza, wakirudi wale waandae mkutano, maana tutapokea wageni wengi sana kutoka nje, Afrika nzima wanakuja Tanzania. Kwa hiyo ninawasihi sana tuendeni South Africa ili mwaka kesho geni Afrika ambayo itafanyika Tanzania. Wanaona hapo wanasema kati ya Arusha au Dar es Salaam, vyovyote mtakavyoamua, watu wawe wamejiandaa na tuwapokee wenzetu wengi wa Afrika na tuonyeshe kwamba Tanzania tunaendelea. Nani ameeleza vizuri sana Mazara kwamba walienda South Africa juzi hapo na watu wanazungumza tu Tanzania, Hope Channel. Kweli ukikaa Tanzania huwezi jua mpaka utoke ndio unagundua kwamba Tanzania inafanya kazi vizuri. Sasa wapendwa, mimi nataka nimalize sasa. Nataka niwape tu zawadi ya vitu viwili. Hivi vitu viwili kama utaviweza kuvichukua, ondoka navyo, vitakusaidia, vitakujenga na utakuwa mtu bora sana katika miaka ijayo mbele. Nazungumzia kitu kimoja kinaitwa Clubhouse na kingine kinaitwa ChatGPT. Nikianza na Clubhouse. Hii Clubhouse ni maalum sana kwa wachungaji. Nataka nizungumze leo kwa wachungaji na watu waliosoma theolojia kuhusiana na Clubhouse. Sijajua kama wangapi washasikia Clubhouse. Nione kama kuna mikono kidogo. Najua inafahamika sana. Nataka nizungumze kwa nani anafahamu Clubhouse? Ndio hapa. Naona mikono miwili kule nyuma. 1 2. Anyway, kwa sababu sioni watu wengi, lakini Clubhouse kidogo inafahamika. Sasa lakini natamani watu muifahamu Clubhouse. Sasa wachungaji na watu waliosoma theolojia. Kwa nini? Kwa sababu Clubhouse ni aina mpya mtandao wa kijamii unaoruhusu mijadala kwa njia ya sauti. Watu wanajadili kwa njia ya sauti, sio kuandika, kwa sauti tu. Na kwa nini labda mimi naileta hapo mbele yenu, lakini ndani ya Clubhouse kuna mada mbalimbali. Watu wanazungumza michezo, teknolojia, biashara, imani, siasa na kadhalika. Ninaileta mbele yenu Clubhouse Geni Tanzania kwa sababu nimekuwa nikifuatilia, nilikuwa msikilizaji mzuri sana wa hizi rooms mbalimbali za Clubhouse. Naona vile watu wanatumia vitabu mbalimbali vilivyoandikwa na wanadamu kupotosha ukweli. Na kwa mfano kuna wasomi wengi wanatumia vitabu kueleza kwamba habari za Yesu ni za kutungwa tu na sio halisi. Na wanatoa nukuu mbalimbali kutoka katika vitabu mbalimbali. Na wasikilizaji wengi wanaviamini hivyo vitabu vyao. Na ninaona baadhi ya Wakristo wanajaribu kujibu hoja bila mafanikio. Nikisikiliza hivyo wanajiuliza, je, kweli kabisa hakuna watu waliosoma Biblia, wanaojua Biblia, wanaweza kuwajibu watu na watu wakaelewa? Maana dunia ishabadilika siku hizi, watu ndio huko wanaamini, imani zinaongezeka. Tamani watu wanaojua Biblia wajibu. Kwa sababu Biblia ni kitabu kinachoaminika, wote tunafahamu, kitabu kimesomwa na watu wengi, kina credibility kubwa kuliko vitabu vingi ambavyo wao wanavikoti. Ni kitabu ambacho kimetafsiriwa kwa lugha nyingi. Na ninajua Waadventista wa Sabato ni wasomi wazuri wa Biblia. Kwa hiyo natamani wengi wajiunge na Clubhouse ili wajadili kweli sahihi kutoka katika Biblia. Na Clubhouse yenyewe una download tu katika Google Play na App Store. Hiyo imeisha hiyo ya kwanza. Natamani sana viongozi viongozi kidogo wanaojua theology waingie kwenye kitu, wajibu watu kwa kutumia Biblia. Okay. Sasa jambo la mwisho ni la kitu kinachoitwa ChatGPT. ChatGPT. Hii ChatGPT ni mfumo wa akili bandia wa kompyuta. By the way, hii ChatGPT ni mtu yoyote sasa. Wewe ukishindwa hata kuelewa, wewe ikopi. Hii upelekea hata mtoto wako nyumbani, mpelekee mshiriki mwenzako. Ni kitu kizuri sana hiki. Yaani kama ni madini, yani madini ni thamani kubwa sana. Kinaitwa ChatGPT. Ni mfumo wa akili bandia wa kompyuta ulioendelea zaidi. Mfumo huu unakuwezesha mtumiaji kujibiwa maswali yako yote kwa sekunde kadhaa tu. Ni kama Google, lakini Google ni bado haina akili hiyo.
ChatGPT na akili ya juu sana, na ni free kabisa unaipata, na watumiaji wengi wa ChatGPT ni waandishi. Unaona wazee wachungaji mpo hapo, najua mtatamani baadaye muandike vitabu, wengine mnastaafu kaa nyumbani, sio vibaya ukaifahamu ChatGPT, itakusaidia sana hii. Utaweza kuandika vitabu. Kama wewe ni mwanafunzi, utaweza kujibu mitihani. Wanafunzi siku hizi wengi sana wanatumia ChatGPT. Wafanyabiashara unaandika tu how to start a business, inakuletea majibu yote. Watafiti mbalimbali wanatumia, walimu wanatumia kutunga mitihani, wabunifu na mtu yoyote yule anayependa kujifunza jambo jipya. Hii sio ya kuiacha. Mfumo huu wa ChatGPT unaelezwa kwamba utaleta mageuzi makubwa sana ya maendeleo duniani. Kwa hiyo ninawasihi kama mnaweza utumie. Ni rahisi tu, hiyo ni link ya kuingia, inaitwa chat.openai.com. Unaingia hiyo sehemu imeandikwa sign up. Hiyo unaweza ukaicopy, ukishindwa utaichukua kwenye chat, utachukua katika makablasha ambayo itakuwepo pamoja. Inaitwa chat.openai.com. AI ndio hiyo artificial intelligence, ndio artificial intelligence kwa Kiswahili wanaita akili bandia. Kwa hiyo una click hiyo sign up, unajaza email yako, unajaza maelezo yako hapo, unajiunga. Unakuwa umejiunga na ChatGPT. Unauliza swali lolote, unaweza ukauliza who is Ellen White, chochote kile ambacho unakifikiri wewe ukijui duniani kiulize pale, itakupa majibu yako na unakuwa tayari, yani unafahamu, yani hauhitaji kusumbuka mambo madogo madogo. Kwa nchi zilizoendelea kama huku sisi ambao hatupendi kufanya kazi ngumu, tunashinda huku tunatengeneza vitu vyetu, tunatengeneza proposal, tunatengeneza program tumishi, tunatengeneza chochote tunachokitaka, tunapeleka na tunaendelea kusurvive. Kwa hiyo hata wewe ukikipata, fanya, tumia, uendelee kusurvive. Kama unapenda kuandika na kuelewa mambo ya kwa kina, basi ChatGPT ni yako. Basi mimi nimemaliza. Kama ulipoja nisikiza vizuri, nimezungumzia Geni Afrika kule South Africa pamoja na kwetu Tanzania, nimezungumzia Clubhouse na nimezungumzia ChatGPT. Basi asanteni sana na Mungu awabariki. Brother Gideon Msambwa, tunakushukuru sana. Tuone labda kama tunaweza tukawa na swali moja au mawili hivi. Kuna mtu ana swali? Tafadhali, kuna swali pale. Nafikiri sijaona mkono mwingine. Kwa hiyo swali moja hili litakuwa limetutosha. Karibu. Moja kwa moja kwenye swali. Swali langu liko hapa. Mnatumia vigezo gani kuweka hii mikutano ya Geni Tanzania? Kwa sababu nimeona kama mikoa miwili au mitatu imejirudia. Arusha, Dodoma. Sehemu kama Mbeya hatujaona, wala Songea, Ruvuma sijaona. Mnatumia vigezo gani? Asante sana. Tumpigie makofi tafadhali. Daniel Bulengela na mchungaji Aston Mamba. Nafikiri Yes. Okay, Gideon karibu. Ya, nadhani ulikuwa umeenda vizuri. Viongozi waliopo sasa hizi wanaweza wakajibu, lakini kwa kipindi kile sisi tulikuwa tunaangalia sehemu ambayo tunapata teknolojia kwa haraka. Tuna changamoto ya interneti, tunatafuta sehemu ambayo tunaweza tukapata ukumbi mzuri na sehemu ambayo tunapata ushirikiano kwa haraka. Tulikuwa tunajaribu hivyo, tukawa tumefanikiwa. Kuna kipindi tulipanga twende Tanga tukashindwa, lakini nadhani huenda mbeleni tukawa tunaenda sehemu mbalimbali, na nakumbuka hata Morogoro imehusika sasa. Nadhani inawezekana kwenda mkoa wote ule kwa teknolojia iliyopo sasa. Okay, nashukuru sana. Wakati uliopita pia imekuwa ikiangaliwa mahali ambapo panafikika kwa urahisi na mahali ambapo pana usafiri wa haraka kutoka maeneo mbalimbali. Nadhani siku moja huenda itafika Songea na maeneo mengine.
Asante kwa swali zuri. Nimkaribishe mchungaji Aza Nyamakababi Gideon kabla hujaondoka. Wakati akisogea hapa, Gideon, tunakushukuru sana kwa wasilisho zuri, lakini pia ukiongea habari ya Gideon unaongea habari ya gwiji la mawasiliano. Sio gwiji wa mawasiliano, ni gwiji la mawasiliano. Makofi mengi kwa mchungaji Aza anapokwenda kuhitimisha programu hii. Bwana Yesu asifiwe. Brother Gideon, ninakushukuru sana kwa presentation uliyoifanya asubuhi ya leo. Nimejifunza mengi sana. Lakini moja ambalo limenigusa sana ni hili la mwisho, artificial intelligence, AI. Binafsi nimeanza kuitumia. Mara ya mwisho nimetumia ilikuwa jana. Leo jioni, Brother Gideon, nimepanga kuzungumza na wachungaji wote kuhusiana na AI na namna ambavyo inaweza kusaidia mahubiri. Lakini personal opinion, data zilizoko kwenye AI mpaka sasa hivi hazijawa updated mpaka 2021. Kwa sasa iko wazi kwa kila mtu kutumia. Naweza nikawaambia wana mkutano, Google ni cha mtoto. Yani ni Google ni nashindwa kupata maneno ya kuweza kuweka sahihi, lakini unapotumia akili bandia kuweza kutafuta vitu, inakupatia, unazama kwa kina ambacho hujawahi kuzama katika maarifa ya mwanadamu. Changamoto yake tu ni kwamba unaweza ukajikuta unalemaa kwa sababu ya kuwa na majibu ya kitu chochote chini ya jua kwa sekunde chache sana. Hata hivyo, kama tukimruhusu Roho Mtakatifu atuongoze kuitumia AI, tutakwenda mbali sana kama kanisa. Gideon, asante kwa wasilisho lako. Okay, basi ndivyo mambo yanavyokwenda. Kama utakuwa mwaminifu wakati anayekwenda kutuambia kinachofuata sasa, akisogea hapa, tumepewa zawadi mbili tu. Usisome. Hebu niangalie huku, usisome. Tumepewa zawadi mbili. Ya kwanza, ya pili, nyosha mkono haraka afu simama uzungumze moja. Njoo uchukue zawadi tafadhali. Nimesema zawadi mbili, sio moja. Tumpigie makofi kwa usikivu makini. Wakati huo Elda Mazara atakuwa akiendelea kusogea mahali hapa kwa ajili ya kutuambia nini kitakuwa kikifuata. Hii ndio gain. Tafadhali pale kando ya mchungaji Msese hapo kuna kazawadi hapo, nisubiri hapo na kuja nikupatie earphone kali kabisa za kijanja. Pigeni makofi. Kijana mdogo kabisa kwa waliojisajili katika mkutano huu, na tunaamini miaka ya hivi karibuni atakuwa gwiji wa mawasiliano. Kule anakotoka tunaomba wamwangalie huyu kijana asikose geni yoyote itakayofuata hivi karibuni kutoka kule Nyamongo. Mungu akubariki sana. Nakuja kukukabidhi zawadi yako. Elda Mazara, karibu sana. Wapendwa wa Bwana Yesu apewe sifa. Wasaa huu ni wasaa mzuri kumleta kwenu rafiki yetu mkongwe mbobezi
katika taaluma ya mawasiliano, kipengele cha utunzaji wa kumbukumbu katika picha. Kutoka mbali katika nchi za dunia, Sweden, namleta kwenu Tal Tragersen katika mada inaitwa Photographing and the Adams. Karibuni mpate kusikia. Sasa kabla hajatambulishwa this is another man that tunaongea zamani. Kwanza anatoa kazi na Izungo na mwenzake amempelekeza. 2, amempokea mgeni, aitakiwa akishamleta anakuita, unaingiza au Naona skrini zote mbili zinawaangalia ninyi, mna bahati sana. Mimi itabidi nigeuke hivi kuchungulia mnachoona. Nimeanza kuzungumza nawe, sijui ananisikia. You're on, we are ready to go. Ton, we are ready to go. Thank you very much. Thank you so much, organizers of Game Tanzania. It's a great honor to be with you. Asanteni sana watayarishaji wa Game Tanzania, ni heshima kubwa kuwa nanyi. Those of you who know me know that I'm extremely enthusiastic about photography. Wale wanaonifahamu wanatambua kwamba mimi ninajihusisha mno na upigaji picha. I will try to make a few tips for you to use your phones better to take better photos. Nitawapatia vidokezo vichache vya namna ya kutumia simu yako ya rununu kutengeneza picha bora zaidi. Are you able to see my presentation? Yes, we are. Good. So, the first tip is to use your phone. Kidokezo cha kwanza ni tumia simu yako. Don't leave it in your pocket or in your handbag. Take it out and use it to take photos of church activities. Usiache mfukoni au kwenye mkoba, itumie simu yako kuchukua picha za shughuli za kanisa au picha nyinginezo. And I advise you to take several photos because you don't know if people are blinking or they have a strange expression in their face. So you take a few and you use only the best. Kwa hiyo nakushauri uchukue picha kadhaa, maana hujui ile uliopiga mtu labda amefumba jicho au hana muonekano mzuri. Kwa hiyo chukua nyingi halafu baadaye uchague iliyo bora zaidi. Sometimes people ask me, what are you going to use this photo for? Wakati mwingine watu wananiuliza, hii picha unaenda kuitumia kwa kazi gani? And often I don't really know. I'm just taking it because someday I might need it. Na mara nyingi huwa sijui, lakini naichukua tu picha, huenda baadaye nikaihitaji. And as I write in my presentation, the photo that you have, you can decide not to use it, while the photo you do not have, it's never going to be available to you. Kwa hivyo wanapenda kusema kama nilivyoandika, wakati mwingine picha ulio nayo unaweza usihitaji kuitumia, lakini picha ambayo hauna unaweza ukawa ndio unahitaji sana kuitumia. In a few minutes I will also show you the wonderful infrastructure that the General Conference has made available to us to archive photos. Ndani ya dakika chache nitakuonyesha mfumo ambao halmashauri kuu imeandaa, ambapo unaweza kutunza picha. And when you take photos of activities in your church, we have a record of what God is doing in the church and through the church. Na ukichukua picha picha za kanisa lako, matukio katika kanisa lako, tutakuwa na kumbukumbu ya mambo ambayo yanaendelea katika kanisa lako. So, a few tips on how to use your phone. Sasa vidokezo vichache vya jinsi ya kutumia simu yako.
The first one is to make sure you hold your phone in a steady grip. Cha kwanza, ishikilie, ikamate simu yako kwa ukakamavu. Do you see how I hold the phone here and make sure I don't cover my lens? Unaona nilivyoishika simu yangu, sikufunika lens yake. And while holding it in this way, I make sure that it is not moving while I take the photo. Na nikiishika namna hii nahakikisha simu haitetemi ninapokuwa nikipiga picha. Because if you move the phone in the instant you take the photo, then it's a high risk that the photo gets blurred. Kwa sababu kama simu yako itatingishika wakati ule ukipiga picha, uwezekano mkubwa ni kwamba picha itatoka ikiwa haionekani sawa. So in your next break, try to test out to hold the phone in a steady grip. Kwa hivyo katika mapumziko yatakayofuata, hata sasa hivi jaribu kupiga picha ukiwa umeshikilia simu yako ikiwa imetulia kwa ukakamavu. And then I know that in your country you have a lot of bright sunshine, very unlike Norway. Ninajua katika nchi yenu mnajua angavu sana, tofauti na huku kwetu Norway. So in Tanzania you have very, very bright sunshine and you have very dark shadows. Kwa hivyo Tanzania huku kuna mwangaza mkubwa wa jua, alafu na vivuli vinakuwa vyenye kiwango kikubwa sana. If you have a person standing in the shadow like my friend here and shooting into the bright sky, it may be a problem. Kama una mtu ambaye amesimama kwenye kivuli kama rafiki yangu hapa, na nyuma yake kuna mwangaza mkubwa angani, inaweza ikawa ni changamoto. Although I must say the software inside the phone is doing a fantastic job to make his face look brighter than it actually is in the shadow. Japo naweza kusema ile program iliyo ndani ya simu yako inafanya uso wake uonekane angavu kuliko ambavyo inaonekana amesimama kivulini. And of course all of you know that this problem is increased because most of you have a dark skin complexion. Na mnajua hili tatizo, hii changamoto inakuwa kubwa zaidi kwa sababu wengi wenu rangi ya ngozi ni nyeusi. So my advice to you is to turn around and shoot from the sunshine into the shadow like this. Kwa hivyo ushauri wangu ni weka mwanga mkubwa mbele ya, sio nyuma ya kile unachopiga picha. Kwa mfano huo. Sometimes the sun is right overhead, so it's difficult to find the shadow, but somewhere you will be able, if you're photographing people and want to show their face, make sure that the faces are well lit. Wakati mwingine huenda jua liko juu kabisa, juu utosini huko. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni tatizo jingine, lakini jaribu kufanya mwanga umwelekee yule unayempiga picha. You may think that it would be good to place everybody in direct sunshine, but it's not the best option. Unaweza ukafikiria kwamba ni wazo zuri kwamba kila mtu awe anaangalia mwanga wa jua, lakini inaweza isiwe chaguzi bora zaidi. Because of the strong sunshine, you will have very, very hard shadows under the eyes and various places in the face. Kwa sababu ya mwanga mkali wa jua, ukawa na vivuli kwenye maeneo ya macho, kwenye zile sketi za macho, au chini ya kidevu na kadhalika. And in addition, it's a fact that the sunshine creates extremely strong reflections of dark surfaces like dark skin, and so the problem is increased. Lakini pia hili tatizo linaongezeka kwa sababu ukiwa na mwanga mkali wa jua unaleta reflection, mwakisi, ule uakisi wa mwanga unakuwa mkali zaidi kwenye ngozi nyeusi kuliko kwenye ngozi iliyo na rangi nyeupe.
When I was a student at Newbold College, I worked for the communication department there. Nilipokuwa mwanafunzi Newbold College, nilifanya kazi kwenye idara ya mawasiliano pale. And the director said, photograph faces for me. Photograph? Faces. People, faces. The face of people. Kiongozi wangu wa kazi aliniambia upigaji picha ni taswira za watu. Because people like to see other people. Kwa sababu watu hupenda kuona watu wengine. Then I want to talk about the way you hold your phone. Sasa nizungumzie ni namna gani unashikilia simu yako. If you hold your phone in the, I don't know if you see my picture, but if you hold your phone in the landscape orientation, when you don't hold it upright, but on this direction. Kama umeshika simu yako kwa mlalo, sio kwa njia ya ustatili. My advice is to hold it and photograph in this direction always, because you can then crop to a smaller size very easily. Ushauri wangu ni kwamba piga picha kwa njia ya mlalo, kwa sababu baadaye unaweza ukakata zile sehemu ambazo huzihitaji. Look at the difference here. Angalia tofauti hii hapa. Do you see on the left hand side I have the original photo which I took with the phone in the upright position, which is called the portrait orientation. Upande wa kushoto nilipiga picha simu ikiwa imesimama mstatili. In many websites they need a longer picture, and if you need to crop, then it becomes a very, very difficult crop. Katika mitandao mingi wanapenda picha iliyo ndefu zaidi. Kwa hivyo kama utalazimika kuikata na kuifupisha, itakuwa ni kazi ngumu sana. So I advise you to use the landscape orientation when you take the photo. Kwa hivyo nakushauri unapopiga picha, piga picha kwa simu ikiwa imelala mlalo. You see the landscape orientation picture to the left, and you can always crop to a nice crop on the right hand side if you do it this way. Kwa hivyo simu ikiwa katika hali ya mlalo, kwa mfano hapo kushoto, unaweza baadaye kupunguza au kukata sehemu zisizohitajika, na kulia unapata ile picha unayohitaji. I already talked about careful in the sunshine, and I show you this picture for a different reason also. Nimeshakueleza namna ya kuwa mwangalifu unapopiga picha katika mwanga wa jua, na ninakuonyesha hii picha nyingine tena. I took the photo very quickly, and I didn't notice that he had his eyes closed. Nilipiga picha kwa haraka sana na sikutambua kuwa alikuwa amefumba macho. That picture is useless. Nobody wants to see their picture on a Facebook page, on a web page with their eyes closed. Hiyo picha haina kazi, maana hakuna mtu anayetaka kuona sura yake labda kwenye Facebook au nini akiwa amefumba macho. So please take more pictures and only use the best ones. Make sure people have their eyes open in the photos you take. Kwa hivyo piga picha, rudia kupiga picha hiyo mara nyingi, halafu uje uchague picha ile iliyo bora zaidi. Okay, so that's enough for a few tips on how to use your phone to make better pictures. Hiyo inatosheleza kwa vidokezo vichache vya namna ya kupiga simu nzuri, kupiga picha nzuri kutumia simu yako. Now I want to talk about the infrastructure that the General Conference Communication Department has made available to archive pictures. Sasa nataka nikuelezee mfumo ambao General Conference imetengeneza kwa ajili ya kuhifadhi, kutunza picha. It's called Adventist Media Exchange. Inaitwa hivyo, Adventist Media Exchange. And that name is chosen because it is a place where we can share photos. Wavuti huu umetengenezwa maana ni sehemu ambapo tunaweza tukabadilishana, kushirikishana picha. I will now change over to show you. Can you still see this? Yes. Can you still? Yes. Yeah, you can see
the Adventist Media Exchange. This is the